Apostle Mukadi wa Mukadi. Wamuitaji Yesu maishani, na wokovu wako usikae nao nyumbani. Ole apostola kualika katika huduma hii. Wengine wananishangaza. Eti anabeba chupa eti maji ya baraka. Kabla hajalala. In the name of Jesus. Anachukua maji. Alafu anaweka nyingine kwa baseni. Anakuja kwa mlango. Nani anakuambia spirit inapitiaka mlango? Roho haijui mlango. Wewe ndio unajisumbua unaenda kuweka kwa mlango. Roho ikitaka kuingia, hata ukifunga madirisha na milango na kila kitu, hata itapitia mlango. Kwa hiyo ukuta itaingia ndani. Yesu alipotokea wanafunzi wake, kwani milango zilikuwa wazi? Waliona tu jamaa ametokea katikati na akasema amani iwe kwenu. Roho haiangaliki milango. Na wewe unajisumbua na kasani kamaji, eti maji ya baraka umeweka hapo. Kwani unafikiri hata shetani mwenyewe mjinga? Mito ngapi anavuka? Bahari ya India anavuka, mpaka anavuka Atlantic. Atakuja kuogopa kasani kako umeweka hapo? Aodi ya kwamba ni ujinga hiyo. Hiyo amevuka bahari kubwa huko. Ndio atakuja kuogopa kasani. Ni wewe umeweka kasani hapo hichi maji. Unajua mapepo ikija itaona tu maji. Hauhitaji mapepo ione maji. Kila unahitaji ni mapepo ione Yesu. Ingia ndani ya Yesu na ujifiche ndani. Wakati wanapokuja hawatakuona wewe, wataona Yesu Kristo. Na hakuna yule anaweza kumshinda Yesu. Ndio maana ninaisema kwa sauti kubwa, hakuna yoyote anaweza kumshinda Yesu. Yesu ndio nguvu za mwisho. Sema amen. Mpe makofi na bigelegele. Githurai mpo? Sema Yesu. Sema Yesu. Mpe makofi na bigelegele basi. Inamisha kichwa chako. Ndani ya nafsi yako una wasiwasi, una uoga. Balaa nyingi zinakuandama. Unashindwa utajizuiaje? Yeye alisema ya kwamba nimekuja ili kondoo zangu ziwe na uzima na ziwe na otele. Hiyo sio neno ya kutia moyo, ni jambo la ukweli kabisa. Usiku wa leo ni uamuzi wako tu, itakusababisha uingie mahala salama na hautakuwa disappointed. Ninakueleza kwa ujasiri, kwa sababu zaidi ya miaka 32 nimeingia ndani ya huyu. Ninakueleza habari yake leo na sijakuwa disappointed. Ninakwenda utukufu hadi utukufu mwingine, na anaweza kaifanya katika maisha yako kama tu utampa fursa hii. Kwa sababu anasema ya kwamba ukinikaribisha mimi na baba yangu, tutakuja tutafanya makao yetu ndani yako. Anataka kukaa na wewe, anataka kuwa suluhisho ya maisha yako, anataka kuwa jibu wakati wowote unahitaji msaada. Sio habari ya dini, ni reality katika ulimwengu wa roho. Mahala upo, kwa heshima ya huyu Mungu, umeanimisha kichwa chako. Na ukisikia kwamba ndani ya nafsi yako ya kwamba unamhitaji huyu Yesu aje maishani mwako, akutawale, awe mfalme wako, unasema mhubiri, nimesikia yale yote uliyosema, na leo nina ujasiri nimkaribishe. Kama unahisi ya kwamba unamhitaji, inua mkono wako juu.
Unasema Yesu ninakuhitaji. Inua mkono yako tu juu. Popote ulipo. Shusha mkono wako. Nitaomba wale wamesimama barabarani teremka chini. Kuja hapa. Ingia nyuma hapo. Hata kama hutakuja mbele, simama tu lakini ondoka barabarani. Please. Auko safe hapo. Wakati huu tunaomba, chochote kinaweza kutokea. Teremka tu, toka tu hapo juu, shuka chini. Sio lazima uje hapa. Uliamua kusimama hapo. Ni sawa, lakini shuka chini. Kama unioni vizuri, si utaweza kuangalia hata kwa screen. Kwa sababu screen niliiweka ndio ikurahisishie kukuona, kuniona. Kama unioni vizuri, lakini unateremka chini. Kwa sababu kwa wakati huu tunaifanya kwa heshima ya yule ulisikia tukizungumza habari yake. Na nafikiri una masikio ya kusikia na ulikuja kwa mkutano wa injili. Na umesikia habari hii kwa muda huu wote. Haikuwa ngumu, ni kutii tu. Asante. Wacha nirudi mahala nilikuwa. Uona hisi ya kwamba unamhitaji. Inua mkono wako juu popote ulipo. Ufanye maombi haya pamoja nami. Sema Bwana Yesu, naja mbele yako. Ninakuomba unirehemu. Leo hii nakataa shetani na kazi zake zote. Ninakukaribisha Yesu maishani mwangu. Yesu Kristo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu, futa jina langu katika kitabu cha kuzimu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninatangaza kwa kinywa changu nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa. Mkono wako ukiwa juu ninapofanya maombi haya pamoja nawe. Mfalme Mungu aishie. Hao watu wamesikia habari yako na wameamua kukukimbilia. Ninaomba baraka zote zinazoambatana tendo hii kuja juu ya maisha yao. Miongoni mwao kusipatikane hata moja atakayerudi nyuma. Upendeleo wako na wema wako uwe juu ya maisha yao. Asante kwa baraka zote za wokovu zinakuja juu ya maisha yao. Mfalme, wawe miongoni mwa mabilioni watakao kulaki siku utashuka mawinguni. Asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Umeokoka. Jipigie makofi popote ulipo. Jipigie makofi popote ulipo. Sasa sikiliza. Maasha wanapita hapo na karatasi. Na tuko wengi. Kama hutaipata unaweza kaitisha baada ya mkutano kama unataka kuchukua bahasha karatasi hiyo. Lengo ya karatasi hiyo ni tupate tu details zako. Alafu tufuatilie uamuzi umefanya jioni ya leo. Hiyo ni kwa wale wamempokea Yesu Kristo sahihi. Na kama uwezi ukapata hiyo karatasi na unajisikia kwamba, kwa sababu kuna wengine anasema sitaki hiyo, ni sawa tu. Ushauri wangu ni ya kwamba usikae na wokovu wako nyumbani. Tafuta kanisa nzuri katika maeneo unaokaa inaohubiri Yesu Kristo katika njia ya ukweli, ili upate kukuza wokovu wako. Kile tumefanya siku ya leo ni hatua moja tu, lakini kuna hatua nyingi zile unahitaji kufanya katika safari ya maisha yako. Ujue neno la Mungu vizuri na uwezo kalijua kwa kukaa nyumbani. Itabidi uende ukae kwa wale walimu wanayofundisha neno hilo kiusahihi jinsi inavyotakikana. Ndio ukue kiroho. Ndio kile umesikia jioni leo, siku hadi siku nyingine, uone ikikufaidi. Na isitoshe, kama unasema ya kwamba mimi nataka kukufuata, nilikuambia kwamba kila Jumapili saa 2 kamili asubuhi basi letu
litakuwa linakuja kwenye uwanja huu kuchukua wale wote wanataka kuja kwa ibada yetu, na itakuleta kanisani, na ibada kiisha inakurudisha hapa free of charge. Hautalipa chochote, ila usafiri tu ndio tunakuletea, unapanda unakuja kanisani, ibada kiisha tunakurudisha, na unaendelea na wokovu wako, kwa sababu hapo tutapata nafasi ya kukuelekeza katika tuwa moja au nyingine ya masuala ya imani ulioamini Yesu Kristo jiona leo. Na kama umefanya hivyo, Mungu akubariki. Kwa wakati huu ninataka tulitie jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Yesu wa Nazareth, aponye maisha yako, aponye mwili wako, aponye familia yako, aponye njia zako. Kama uko tayari, nipungie mkono namna hii, kwa sababu jiona leo anakwenda kujibu mahitaji tena. Jiona leo anakwenda kufariji maisha. Jiona leo milango zote zilizoonekana zimefungwa, jiona leo kwa dakika chache hii atakwenda kufungua milango hiyo. Kama uko tayari, inua vizuri mikono yako juu, umefumba macho yako. Unahitaji lako, uende mgonjwa, inua tu mikono yako juu, umefumba macho yako. Sema, Yesu, nimesimama mbele yako nikiwa na hitaji langu. Leo hii ninaamini uponyaji katika jina lako, kwa sababu imeandikwa, kwa jina lako sisi tutapona. Asante Yesu kwa uponyaji wako maishani mwangu. Sasa mwenyewe ukiwa umefumba macho yako, mweleze shida zako, kama ni ya ndoa, kama ni ya familia, kama ni mwili, kama ni biashara, kama ni kazi, kwa sababu siwezi nikajua shida ya kila moja hapa, na Mungu yuko hapo mahala upo. Kwa dakika chache tu unaweza kaongea naye na suluhisho hiyo ipatikane. Ni simple hivyo tu, hakuna kitu complicated. Inua tu sauti yako, ongea naye. Yuko hapa kwenye uwanja huu jiona leo ili apate kujibu hitaji la moyo wako. Umefumba macho yako, naongea naye. Na zaidi usizubae kwa chochote kinaweza kuendelea kando nao, kwa sababu usiku wa leo wengi Mungu atafanyika faraja kwao, akiponya maisha yao, akiwaondolea mateso iliyowahangaisha kwa miaka mingi, ili adhibitishe ya kwamba yeye ndiye anatawala kila nafsi. Ongea naye, mweleze shida zako. Najua unaweza kuomba. Kama haujui kuomba au haujawahi kuomba, unasema, mhubiri, sasa kuomba nitaomba namna gani? Sio lazima utumie mistari za Biblia. Ongea naye jinsi unaweza kaongea na rafiki, umweleze shida zako, umwambie tatizo lako. Yeye yuko hapo ili akusikilize. Wakati wewe unaomba, mimi nitakuwa naimba. Ninaimba tu ili nikupe nafasi uombe bila kuzubaishwa na mtu yoyote. Na saa zingine unasikia kupasa sauti yako, uwe na freedom ya kupasa sauti yako na kumweleze Mungu shida zako. Kama ni muujiza unataka, leo miujiza inatendeka, anaweza kukutendea muujiza usiku wa leo. You Bwana Kifoni, you wanna.
Christ.